Karibu katika katika channel yako RS Channel TZ. Leo katika nondo za kijiweni niko na watu wapya kabisa, yani watu wapya hujawahi kuwasikia, lakini channel ya RS yenyewe kazi yake ni kuangazia watu mbalimbali wenye maoni, mitazamo ama kufahamu jambo fulani. Kwa sababu RS familia, kuanzia wafuatiliaji hadi sisi wenyewe wahusika, wote ni familia ya elimu, yani ya kujifunza elimu. Tumesikia mengi, tunaona mengi, lakini RS kazi yake yenyewe ni kufuatilia nini kipo vipi, nini ndio nini, maana yake nini jambo fulani. Leo niko na wadau wangu hapa. Nafikiri watajitambulisha. Pia tuna maswali kidogo na maoni, tunaongelea randomly, yani kwa mtazamo, lakini mada yetu imejikita South Africa. Trading with us is funny because if you are trading with South Africans, trade with goods. Don't trade with us by sending us people from your country and forcing us to live with them. And then if we don't want any more of them because there's millions and millions of them walking around committing crime, suddenly you turn around and make us the bad people. South Africa wote tunajua mambo yanayoendelea, watu mbalimbali wanazungumza, channel mbalimbali wanazungumzia, lakini tuweze kuona leo RS tutakuwa na mchango gani katika hilo. Karibu ndugu yangu hapa. Utajitambulisha nani, pia na wewe una maoni gani juu ya kile kinachoendelea South Africa? Karibu. Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina mimi naitwa Mr. Samuel Modestus. Of course hata mimi nimefuatilia yanayoendelea huko South Africa, ya kupiga wageni na kufukuza wageni kwa madai yao baadhi kwamba wanaitengeneza nchi yao. Kwa wakitaka nao wageni warudi kwenye nchi zao nao wakazitengeneze. Lakini South sio kisiwa. Ni nchi ambayo ina muingiliano na nchi zingine. Na sio kwamba tu wa South wote wanaishi pale South Africa. Kuna South wengine wako huko Tanzania, wako na nchi zingine. Na kama tukianza mambo ya kufukuzana, kila mtu akae kwake, bado sababu sisi dunia tunategemeana. Tunategemeana kwa vitu vingi, tuna biashara, vyakula na vitu vingi tunashare, kubadilishana. Ndio maisha yanaenda hivyo. Sijui akili imetoka wapi kwa Wasauzi wakiamini kwamba kubaki peke yao ndio suluhisho pekee la kujenga nchi yao na isonge mbele kwa haraka kiasi hicho. Kingine kinachowatesa Wasauzi ni uvivu. Wasauzi ni wavivu, wanapenda kulabata, wanapenda kupata kazi, wafanya kazi ndogo, wapate malipo makubwa. Sasa hawa wageni wamekwenda kutafuta maisha. Kwa wakipewa kazi, wanafanya kazi kwa sababu wao wamekwenda kule kutafuta kazi. Sasa Wasauzi inafika mahali wanaona kama wageni wanawazibia wao riziki zao. Ndio maana wanakasirika, wanawapiga na kuwataka waondoke. Lakini sio kitu kizuri. Pia kuna mtu mmoja alikisha kwa Wasauzi kidogo aliniambia Wasauzi wenyewe pia bado hawapendani. Hata Wasauzi weusi na weupe wanaungana tu kwenye hili sasa hivi hapa. Lakini katikati hapo kumekuwa pana shida kwamba Msauzi mweupe akimpa kazi Msauzi mweusi anaichukulia ile kama ni enzi za utumwa. Kwa hiyo utakuta anakuwa hataki kufanya ile kazi. Na kama akifanya basi anataka kazi iwe ndogo na apate malipo makubwa kweli kweli. Kitu ambacho Msauzi mweupe anakuwa naye hakikubali. Na kicho nyuma zaidi kuona South imesahau nchi nyingi, especially kwa na Tanzania tulisaidia katika harakati za kupata uhuru. Hata rais wao yule bwana Nelson Mandela alikuja hapa, tulimhifadhi, ila ile wao wa South ndio wamesahau au hawasomi kwenye shule zao historia, mimi sielewi. Lakini siku hizi dunia iko open, wanaweza hata kuingia mtandaoni wakauliza au wakasoma wakapata hiyo elimu. Sasa sijajua wao ndio ujeuri tu au ni nini. Lakini sisi Afrika tunakuwa pamoja. Nasikitika tu kuona tunafukuzana, tunatimuana. Kingine nimegundua Afrika hatupendani. Pia kingine Afrika ni rahisi kugombanishwa. Yaani sisi kugombanishwa ni rahisi. Sababu wewe imagine Msauzi mweupe ambaye kiuhalisia sio nchi yake ile, anaungana na Msauzi mweusi kufukuza Waafrika weusi South. Sasa
kufukuza kushamaliza kufukuza Afrika weusi kitachofuata nini? Sababu Zambia ubaguzi huwa haishi. Na wao South pale wana makabila. Kuna Wazulu, kuna wanani. Wakishamaliza kufukuza Afrika wote wanaanza kubagua na aidha kwa makabila au kwenye hiyo msauzi mweusi na mweupe. Hii Zambia ni mbaya sana. Na tusikitika kingine, serikali yao inaonekana kama ipo kimya. Yaani haijaonyesha ishara inachukua kufikiria kwa ukali. Na hizo mara moja kutokea hivi South. Ni mara nyingi inajirudia tu. Inaonekana kama kuna push pia wanaipata kwa viongozi. Sababu hata baadhi ya clip ukiangalia au wageni wanaopata kusumbuliwa au kupigwa, kuna mmoja niliona wameenda waandamanaji hadi shule. Wanataka kupiga wanafunzi ambao ni wadogo huko ni kama wanasoma darasa la 5 hivi, la 6. Sasa serikali yao kukaa kimya, unapata picha kwamba ni kama nao wana support. Sasa sijajua kwa nini nao serikali hawalioni kama hili ni tatizo, wameamua kukaa kimya. Asante, naomba nimwachie ndugu yangu mwingine naye achangie. Okay, wewe umetisha Mr. Samuel, umetisha sana. Umetisha, lakini bado tupo katika mtazamo huu ndani yake kuna maswali. Mr. Samuel, kwanza nishukuru, umetisha vizuri. Lakini tuna ndugu yetu hapa mwingine pia naye atajitambulisha, then pia kuna swali ndugu yetu hapa atapaswa alijibu, na si swali, naweza kusema swali lenye maoni. Je, na yeye ameona hichi kitu kinachoendelea, na kama amekiona, amekifuatilia kinamna fulani, na yeye ana mtazamo gani katika hili? Bwana ndugu yetu, karibu. Asante sana. Kwa majina naitwa Asif Shabaz Kureshi. Nafikiri ndugu yangu ameelezea vizuri hapa yotoka mwanzo bwana Samuel. Lakini nafikiri Afrika kuna kitu anakitumia, wanasema tuna kasumba. Afrika tuna shida ya kuto kuthaminiana. Yaani Afrika yuko razi Mswahili au mtu mweusi athamini mtu mwingine kutoka mataifa mengine kuliko Mwafrika mwenzie. Hichi sisi kimetupotezea tamaduni zetu, kuiga tamaduni za watu, kuiga maisha ya watu, na kupoteza pia maadili ya Kiafrika. Kwa kujua kwamba watu weupe wao ndo kila kitu kwenye maisha yetu, kwamba sisi hatuwezi kujikwamua mpaka apite mtu mweupe. Lakini si sahihi. Naweza kusema ni fikra za kikoloni tumepandikizwa na watu weupe, kwamba wao walitutangulia na tunaamini kwamba wao ndo kila kitu. Mimi sina mengi sana ya kuchangia, lakini ndugu yangu nafikiri ameelezea vizuri aliyepita. Bwana ongela pia Mr. Asif. Jina lenyewe hilo umeshajua Asif, maana yake umeshajua jina ni mtu wa aina gani. Kama tu ni mtu jamii ya kutoka India lakini ni mzalendo wa Afrika, sasa imagine wewe Mwafrika mwenyewe. Nafikiri ujumbe ni mkubwa sana. Kwanza ongera kwa hilo. Ndugu yangu Samuel alizungumzia sio kwamba wa Sauzi wako Sauzi tu, wako nchi zingine. Ngoja na mimi ni kazie hapa. Kwanza kuna jamii fulani tunaita Wangoni na nini, jamii tofauti ambazo tuko nazo TZ, asili yao ni huko South Africa. Hii inaonyesha ni jinsi gani Sauzi wametapakaa pia na wenyewe katika nchi za watu. Je, tukisema tuwapige na sisi itawezekana? Jibu haliwezekani. Sasa kitu kingine, kwa nini hii? Kuna maswali mengi kwenye hii. Kitu kingine kwamba tunaangalia Sauzi kuna generation au jamii mbili, yani kuna vizazi vya aina mbili. Kuna vizazi cha weupe na kuna kizazi cha weusi, ambao 90% wahusika ni hawa watu weusi, lakini asilimia iliyobakia ndogo sana ni watu weupe ambao asili yao wao ni wageni pale, wakoloni kama wakoloni wengine. Sasa uwezi amini hawa wakoloni ambao wachache watu weupe Sauzi ndio wanamiliki ardhi kubwa, inapita 60%. Kwa hiyo tunaona watu weusi pale South Africa wako chini ya watu weupe, kwa sababu watu weupe ndio wanarani upande wa finance, yani uchumi wa Sauzi umekaliwa na hawa watu weupe. Sasa kitu kinachosikitisha, inakuwaje watu weusi wanashirikiana na hawa watu weupe kwa ajili ya kuwafukuza weusi wenzao? Hilo swali linasikitisha, na sitaki kuamini kwamba wa South Africa
hawana elimu kiasi hicho, kiasi ambacho hawajui watu wanaowafukuza pale wana mchango gani kwao. Sasa swala la ndugu yangu hapa Asifu kwamba yes, wakoloni wametupandikizia mentality na watu weusi tumeamini kuwa watu weupe ni wakombozi kwa upande wetu, lakini ukija ukiangalia ukizama unagundua watu weupe wapo kwa ajili ya kufanya new colonialism, ambaye huwezi kuwakoloni watu weusi bila kuwafanyia divide and rule au divide and conquer. Yani wakoloni wana falsafa moja, uwatawanye watu ili uwaongoze, ili uwatawale. Kwa hiyo sasa, kwa bahati mbaya mtu mweusi ni mwepesi. Narudi tena katika usemi wa pili wa ndugu yangu Samueli kwamba watu weusi ni wepesi sana kushawishiwa ama kupotoshwa ama kushawishiwa, yani kupotoshwa in short. Hii inatokana na watu weusi kwanza kupoteza ule msingi wao, yani kuanzia historia yao. Watu weusi yani tumekuwa hatuna history, yani tunachosomeshwa mashuleni tunasoma ile inaitwa easy, yani story nyepesi, easy story. Lakini ukifuatilia sisi watu weusi asili yetu ni moja. Hizi nchi hii imeitwa South, hii imeitwa Tanzania, hii imeitwa sijui Kenya, hii imeitwa Uganda. Hii kitu ililetwa na wakoloni na wao ndio waliogawanya hiyo mipaka, lakini kabla ya wakoloni wa Afrika tulikuwa katika zoni moja, eneo moja, na tulikuwa tukitawanyika kwenda maeneo mengine. Hii inaonyesha kwamba sisi ni kitu kimoja. Sasa sasa ni kwamba kwa nini tumegawanyika? Mfumo ndo ule ule, mkoloni alifanikiwa kwenye hilo, katugawanya, na kweli kwa kutugawanya huko ndicho kinachopelekea mpaka leo tuwe bado wakoloniwa. Sasa historia yetu iko wapi? Kuna content nyingi katika channel yako hii hapa RS, ukiziangalia tumejaribu kuangazia mambo mbalimbali. Tulizungumzia Kingdom, Kush Kingdom, tumezungumzia wakina Shaka Zulu ambaye ndo hawao wa South. Tumezungumzia tulikuwa na kingdom zenye nguvu na zilikuwa zikiungana hizi kingdom, na hizi kingdom kazi yake zilikuwa zikipambana na watu wageni, yani hawa weupe. Sasa kimefanyika nini? Kizazi cha sasa hivi cha watu weusi kimewakumbatia weupe na wanatengana wao kwa wao. Maana yake utakuja pale kwangu kuna historia hapa kati imepotea. Kutoka katika kingdom zetu imepotea yale mawasiliano kufikia kwenye kizazi hichi. Kwa hiyo hapa kati kuna historia imepotezwa, ikaandikwa nyingine. Hii ndo inapelekea kutengeneza narrative, uelewa kuwa sisi ni tatizo isipokuwa mzungu ndio suluhisho. Hapo ndipo tulipopoteza mawasiliano kutoka katika kwa wazee wetu mpaka sisi. Ni kile unarudi pale, ni upotevu wa kihistoria. Na wana falsafa, wana saikolojia na wachambuzi mbalimbali wanasema mtu akipoteza historia yake basi anabakia kuwa mtumwa. Ni sawa na mti uliopoteza mizizi. Kwa hiyo mti huu ukiguswa tu unatingishika. Maana yake unarudi katika usemi huo, sisi tukipotezwa tu tunapotea kwa sababu hatuna msingi. Kwa leo tuishie hapa. Labda niwarudishie ndugu zangu kwa ajili ya kuaga, lakini nafikiri umegundua katika nondo za kijiweni watu wapya sana na wana mchango mkubwa. Nafikiri umepata kuelewa. Bwana ndugu yetu hapa Sam, mimi ni Mr. Sam Modestus. Ni kabla kuaga ni waachie kidogo kama ka ujumbe hivi Afrika wenzangu, tusiingie kwenye huo mtego walioingia wa South wa kubaguana wenyewe kwa wenyewe na kufukuzana. Tuungane, sisi wote ni wamoja, na tukiungana kila kitu kitawezekana na Mungu atatusaidia. Niwatakie siku njema. Hongera kwa ujumbe mkubwa. Nafikiri mwana RS umekufikia ujumbe huo. Twende kwa ndugu yetu Mr. Asifu. Una lipi la kuambia wasikilizaji wetu na watazamaji wetu? Na mimi bwana Asif Shabaz Kuresh, mimi ninacho mchango wangu kwa Afrika wenzangu ni kumthamini Mwafrika mwenzio.
Mwafrika mwenzio ni kwa kumthamini, kwa sababu naamini kwamba historia nyingi za Afrika zimebadilishwa na wazungu. Wao kuwaona kama ni viongozi waliotutetea Afrika, waliotutoa kwenye maisha ya dhiki, lakini si kweli. Wazungu wametengeneza historia nyingi za kutupotosha Afrika, generation na generation tuamini kuwa wao ni wakombozi wetu. Kwa kitu cha kwanza, Mwafrika namba moja, Mwafrika mwenzio. Asante sana. Yes, asante Mr. Asif kwa ujumbe mzuri, na mimi mwana RS niseme hivi, Afrika ni moja na Afrika sisi ni ndugu. Katika content inayokuja nitakuja kukwambia ni ndugu kwa sababu gani. Sisi wa Afrika tumetokana na sisi wa Afrika wenyewe. Leo hii unaweza ukamuona kabila fulani, lakini mwisho wa siku kichimba hilo kabila na kabila lako lilikuwa na mahusiano makubwa. Kwa hiyo niseme asanteni na kwa elini. Usiache kusubscribe na kufuatilia chaneli hii, kuna vipindi mbalimbali vinakuja kwa ajili ya kuzinduana Afrika, kuweza kujua kikubwa. Kama nilivyokuambia, Afrika ni familia moja. Asanteni na kwa